So ile kitu najaribu kusema ni kwamba watu wanaumia na mazao yao inaathirika kwa njia mbaya, na sisi kama watafiti ni tunasikia uchungu kwamba tumeleta suluhisho, lakini suluhisho inazoelewa na watu wawili. Mtu mmoja ni yule ananufaika watu wakibaki maskini, kwa sababu umaskini ni multibillion industry. Kuna mtu wa pili ambaye kwa kweli kwa moyo wake hana hakika kama hii kitu iko safe. Huyo ni mtu genuine. Huyo ndio tunataka tuongee na yeye. Umuelimisha kwanza. Tuwaelimishe. Naam. Lakini huyu mwenye anataka watu wabaki maskini, huyo hata ukiongea mpaka kesho atasikia, kwa sababu wako na lengo yake.